hiyo basi imeletwa kwa mtu mmoja ambaye sisi hatuchui. Hey. Kwa hivyo ulikuja kutuchanganya kama wamama wale walala hoi, wa mama mboka, unakuja kutuchanga pesa, kututanganya hata wapunga ukaleta pesa, kututumikia sisi, kwani kuchunufaika hata kari yenyewe ukaandika jina lako. Hey. Nataka nikuambie, usipoleta kari la wafanyabiashara, hakuna siku utapikwa kwa Kakamega. Yes. Na tena nataka nikuambie wewe senator ya kwamba uachane na ulakai wako kutanganya watu. Umetakawanyisha soko letu, umeleta mapikano ndani ya soko letu. Hatukutaki. Na tena usipoleta msamaha kwa sisi wafanyabiashara wala la hoye mama mboka, sisi hatukutambui katika Kakamega yetu. Asante.